Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Leo nipo katika operating system ya Window ambapo natumia Window 11. Nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kulirename, kulipa jina folder lako lolote lile ambalo unahitaji kubadilisha jina. Vipi utaweza kulibadilisha jina? Kwa nipo katika desktop na hapa nipo na folder zangu kadhaa. Miongoni mwa folder ambayo ipo hapa nitaitumia kwa ajili ya kuibadilisha jina, kukuonesha wewe jinsi gani ambavyo unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tayari folder yangu hii hapa ambayo nahitaji mimi change jina. Sasa hivi jina lake linajulikana kama ni new folder. Kwa vipi utaweza kubadilisha jina la hili folder na kulipa jina lako ambalo mwenyewe unahitaji kulipa? Uta right click katika hili folder. Baada ya ku right click utaletewa option mbalimbali hapa, ambapo huku juu kuna icon takriban 4. Kwa utakuja katika icon hii ambayo inasomeka kama rename. Ukiklik hapo unakuta pale katika lile jina la folder yako limepigwa highlighted na una uwezo wa kulifuta kwa kupitia keyboard yako. Uka click backspace likaweza kufutwa na likakupa space wewe ya kuandika jina jipya. Mfano mimi nitaandika pictures. Ile folder langu nahitaji liwe la pictures, kwa hiyo nitaandika pictures, then nita click enter. Tayari nimeweza kurename folder langu. Hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kurename folder ndani ya Windows 11. Vile vile una uwezo wa ku right click ukaja katika rename, ukiweka mouse tu hapa inasomeka jina la hii icon ambayo ni rename, lakini mbele unakuta kumewekwa keyboard shortcut F2. Maana yake kumbe haina haja ya kuweza ku right click, just ni kuselect hilo folder ambalo unahitaji kubadilisha jina. Kwa hiyo utaselect, baada ya kuselect uta click F2 katika keyboard yako. Kuna key ambayo imeandikwa F2, kwa uta click automatic. Ukiklik tu F2 inakuwa highlighted ile sehemu ya jina na utaandika jina ambalo unalihitaji hilo folder liweze kuchukua. Utaandika hapo kama unavyoona, nita click enter. Tayari nimeshaweza kubadilisha jina la folder yangu. Hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kufanya katika kuchange jina la folder yako, na sio katika desktop tu, sehemu yote ile una uwezo wa kuchange jina la folder lako muda wote ule ambao unahitaji. Mfano kama hivi sasa hivi tupo katika Window Explorer, huku tupo katika pictures. Kwa hiyo nahitaji kubadilisha jina la hii folder hii hapa ambayo inasomeka new folder. Kwa hiyo nita select. Baada ya kuliselect kama unavyoona lipo highlighted, nitakuja huku juu ipo ile icon ambayo inamaanisha ku rename hilo folder. Kwa hiyo nita click, itakuwa highlighted, nitafuta, nitaandika jina ambalo nahitaji, pengine my folder. Click enter. Tayari nitakuwa nimeweza kuchange hili folder. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha jina la folder lako. Natumai umeweza kujifunza kitu. Usiache kushare na wengine wapate kujifunza. Kama bado hujasubscribe channel yangu, na kuomba subscribe ili usiweze kukosa vitu hivi ambavyo tumekuwa tukivi-upload katika channel yetu siku baada ya siku. Asante sana, tukutane katika video inayofuata.